Na kwa vile bishops wenye waka hapa siku ya leo, hata tumie jina ya bishop. Asante sana naibu wetu wa rais, mheshimiwa Rigathi Gachagua, spika wetu wa bunge la kitaifa, daktari Moses Wetangula, pamoja na gavana wetu wa Bungoma hapa, wajumbe wote na wananchi wa mlima Elgon, kekasta Yesu. Mimi nashukuru kuwa hapa. Kwanza kabisa nimepata lishe ya neno la kiroho. Na mimi nikikuwa hapa, mimi naitwa Arabu Muyei. Unajua baba yangu alikufa mwaka wa 1991. Mimi nilikuwa na miaka 5. Yule mzee ambaye alikuwa analeta maziwa mpaka akawaacha kwetu nyumbani anaitwa, anatoka huko Kongeti, anaitwa Arabu Muyei, anaitwa Muyei, ndio mimi nikikuwa hapa niko nyumbani. Mimi ni kijana ya area ya sehemu hii. Na niambie mjumbe wa area hii, mimi sio bishop ya kupeleka watu mbinguni. Mimi ni bishop ya kuunda maneno ya Bungoma hapa, mambo ya mbele hapa ambaye inakuja hapo mbele hapa. Na kia hiyo imejulikana wazi kama hiyo. Jambo yangu ya pili, mheshimiwa naibu ya rais, nakubaliana na mjumbe wa sehemu hii kwamba area hii si tu kwamba ndiye inazalisha chakula katika mkoa wa Magharibi wa zamani, lakini hata sisi huko kwetu huko chini tunajua ukitaka hata bibi mzuri ni kutoka hapa Mount Elgon. Ukimtuma kwa duka anakimbia tu mbio, analeta maziwa na rudi chai, wageni wanakula hawezi wakachelewa. Na ndio pia naungana na wao kusema kwamba lazima tutengeneze barabara ya watu ya mlima Elgon hapa. Kidogo mheshimiwa Fred aliguzia, mimi nataka mheshimiwa naibu wa rais nikufafanulie ndio ujue. Tuko na askari ambao wanachunga misitu. Wale askari wanaachilia wananchi, wenyewe pia wanapanda mimea kwa msitu, wanawaachia wakulima pia, wananchi pia wanapanda mimea kwa msitu. Wakati mimea hiyo imekomaa wanauibia mwananchi, alafu hao wenyewe wanaenda kuchukua waende wauze. Mimi nataka mheshimiwa Rigiji utoe oda kwamba kama kuna mkulima yeyote aliachiliwa na askari ya msitu akapanda chakula yake, aachiliwe aende achukue chakula yake, na askari ya msitu ambaye atamzuia asichukue chakula yake aambiwe mambo ni matatu. Jambo lingine, mheshimiwa naibu rais, mambo hiyo ikiendelea, vijana hawa wa Mount Elgon wengi hawa, wakati tumefanya recruitment ya jeshi, wengine wengi walikuwa wanatolewa longi, wanaangaliwa kwa miguu, wanaambiwa waja qualify, wako na maalama ambayo wanapigwa na askari ya misitu. Sisi tungeomba askari ya misitu waache kupiga wananchi, kwa sababu ukitupeleka jeshi mpaka wanakuangalia kama uko na alama, wanasema huwezi qualify. Kama meno imetoka sijui wanakulanga nyama huko ama nini, tena hawezi kuchukua. Kwa hivyo tunaomba kwamba hao wafanye kazi hiyo kwa pamoja ya kwenda mbele. Jambo yangu ya mwisho, mimi nimesikia na wananchi hawa wamesikia, hawa watu wa Azimio wameanza kutisha wa Kenya, ati wanatuambia ati kwa sababu tulipigia kura Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua, ati tuendelee kuumia, ati tusilie, ati Raila Odinga anyamaze, ati asiseme chochote. Mimi kwanza nashukuru rais mwenyewe, jana amesema bei ya mafuta inaanza kuteremka mwezi huu, inateremka zaidi mwezi ujao, ninateremka zaidi mwaka ambaye inakuja kule mbele. So I want to tell those characters that the government of Kenya has a plan. We signed more than 47 economic charters. We know what we are supposed to do. We will do what we are supposed to do, not because Raila Odinga has said, not because Azimio has said. Na mheshimiwa naibu rais, hawa watu ni kama wanafanya biashara. Wakati ya kura ikiisha, wanatisha, wanafanya maandamano, alafu wanaenda kwa state house mlango ya nyuma, wanaambia rais atawafatia mafuta, ati pesa ya mafuta ya gari yao. Wanapatiwa, wanakwenda.
usikizia Raila Odinga amenyamaza asemi, inamaanisha amejukua mafuta kidogo anagula. Sasa hivi nimeona ameanza kuongea ni kama ile mafuta alichukua imekwisha. Mimi naomba wewe bwana Rigiji kuanzia leo, kama yuko mafuta Raila Odinga anachukua State House, funga hiyo mifereji kabisa, chukua hiyo mafuta uletee watu ya maonjeli kwa ujenge barabara. Mungu awabariki sana.